huu mwaka ni wangu wa 101. Nafurahi kufika wakati huu. Kwa hivyo, namwambia wapigaji kura, taifa letu la Kenya, mpige kura kwa amani na upendo. Watakaoshindwa ni wetu. Watakaopata viti vyote kutoka president na parliament ni wetu. Senators ni wetu. Governors ni wetu. MCA ni wetu. Women representation ni wetu. Tuwe na amani. Maana hakuna mahali ya kupeleka wengine bila kukaa na wao tena. Nimefurahi kuwa mzee mmoja aliyebaki katika wale walioenda Lancaster House.